Aliandika barua akasema ukweli. Na ile ukweli iko sisi ambao tunaongea. Tukisema ukweli watu wasipigwe kwa kuongea ukweli. Tuwe watu wa subra, ukiambiwa ukweli jiulize hiyo ukweli yake itakusaidia namna gani. Nimo karibisha seneta wa Murang'a mheshimiwa Kanata wa Murang'a. East always, home is there. Wameniambia iko shida na najua tunaweza tusaidika. Tunataka serikali la kwanza shida ya maji hapa kawaida itatuliwe. Maji ni kato na Kenya Power na najua viongozi wenu wamekosa kupeleka hiyo maneno. Kweli ama uongo? Barabara imefika hapa tu. Huku ndani barabara hazipitiki. Kweli ama uongo? Hospitali hakuna dispensary kwa hiyo maongo. Sasa kabla uende kule Nazareth huko utakuwa umekufa, si ndio? Basi najua serikali ya hasa ikiingia hiyo maneno yote itaangaliwa. La pili, mimi niko na swali watu wetu. Mimi kuandika barua kwa kiongozi ambaye napenda Uhuru Kenyatta nilikosea? Wangapi wanasema niliongea ukweli? Ambaye ni mfuasi namba moja ya Uhuru Kenyatta. Hata wakati wa campaign nimekuwa nikiambia watu wa Murang'a, ni Kenyatta na Kang'ata. Tuko pamoja? Na tu nilikuwa mmoja wenye walipigia kura Uhuru Kenyatta hata akianguka. 2019 nikamsupport. 2017 nikamsupport. Mimi najua makosa hata si Uhuru. Shida ni huyu mtu akitendawili alipoingia kwa serikali. Nimuuliza swali. Mimi nilikuwa naongoza ile vita ilikuwa kwa Senate ya one man, one shilling, one vote ya kusaidia watu wa hapa Mount Kenya. Na katika hiyo vita watu ambaye wametoka pande ya NASA walipiga no. Kuna yeye alifutwa kazi? Sisi hii mambo ya kuvuta kazi watu wa Mount Kenya imeanza wakati yule mtu akitendawili ameingiza mguu katika serikali. Sasa nimuulize swali, akiingiza miguu yote mbili kama president, si tumeisha? Wangapi wanasema tumeisha? Mheshimiwa Ruto, wakati serikali ya 2017 na 2019 kulikuwa na viongozi wengi walikuwa katika Jubilee, walikuwa wanakashifu serikali. Hakuna hata moja alifutwa. Hata wengine walitoa ka nomination kama huyu mheshimiwa Keten. Lakini kuanzia huyu mtu akitendawili aingia kwa serikali, tumeanza kufutwa. Mimi nikarushwa nje. Mimi na hakuna kitu nilifanya makosa, ni kuongea ukweli. Wakapo sema niliongea ukweli. Basi mjua huyo mtu akiingia kwa serikali, sisi tutakuwa tumeisha. Miako mwerodo adoito. Mie yadane kila maro wa mashiole. Na ugire adu wakao wa maro. Yadane tiriye. Na ugire adu wa anake ya mata edawe la maro. Yadane tiriye. Na ugire adu ino wa maro wa mashio. Idue adu wa retore maa mashani. Wago na wae toka. Dole raja konu tibio wea. Yadane tiriye. Isoka kiuga. Farashiko. Sino wateko. Kiuga faraiti shiko kubwito. Sino wateko. Maema itomarele. Maku wa uwa eraiki oja. Ikiri yoja, nili ya mwondoyo, wakitenda wini, ala ikiri ya mwondoyo, wakitenda wini, ala ikiri ya mwondoyo.
tuete kanye na odomwe tuingire hasa leo kaota kule ikia wira witu mikono bwana Yesu asifiwe bwana Yesu asifiwe bwana Yesu asifiwe basi asanteni sana mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii niwashukuru viongozi hawa wawili kwa kupanga ili tuje hapa tushirikiane na mahasla wa boda boda wa Kiambaa ya biashara ya watu wadogo wa boda boda. Mimi kwanza nataka niwashukuru watu wa Kiambu. Nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wa ngwana. Nyinyi mlitupatia nafasi. Mimi na rafiki yangu Uhuru Kenyatta mkatupatia nafasi ya kuongoza serikali ya Kenya. Kwa niaba yetu, mimi nataka niwaambie asanteni sana. Shukrani, asante tena. Mimi najua ya kwamba watu ni wengi katika taifa la Kenya. Na lakini nyinyi mliona ni vizuri mtupatie nafasi Uhuru Kenyatta na mimi na viongozi hawa wengine wote tuweze kusimamia.